Kina mama, habari zenu. Leo niwakumbushe kitu kimoja, kina mama wenzangu. Nawakumbusha kuwekeza katika haiba ya kupendeza. Tumekuwa tukipambana sana, kina mama, kuwekeza katika wajihi na jamali ya kupendeza. Wajihi na jamali ya kupendeza havidumu. Haiba ya kupendeza inadumu milele. Tuwekeze katika haiba ya kupendeza kwa faida ya leo, kesho na hata milele. Kizazi chema ni kizazi kilichowekeza katika haiba ya kupendeza. Tusisahau kuwafunza watoto wetu wa kike kuwa walezi. Kuwafundisha watoto wetu wa kike kuwa kina mama. Mwanamke ni mlezi. Tukiwafundisha watoto wa kike kujitegemea, tukiwafundisha watoto wa kike kuwa na uhuru wa kiuchumi, tusisahau kuwafundisha watoto wa kike kuwaheshimu wanaume. Dunia ni salama sana pale mwanaume anapoheshimiwa na mke wake. Ila mwanamke anapokosa kumheshimu mwanaume, dunia inakuwa sio salama tena. Kuna tofauti kubwa kati ya mwanaume na mwanamke. Tumfundishe mtoto wa kiume kuwa mwanaume, tumfundishe mtoto wa kike kuwa mwanamke. Mwanaume ni mtawala. Mwanaume ni mtafutaji. Mwanaume ameumbwa kwa zege. Mwanaume ameumbwa kwa chuma. Mwanaume ni imara. Mwanamke ni mrembo. Mwanamke ni mlaini. Mwanamke anazalishwa. Mwanaume anakupa mbegu, unaleta watoto duniani. Hiyo dhima aliyotupa Mwenyezi Mungu ya kufinyanga viumbe katika tumbo zetu na kuweza kumleta duniani ni dhima kubwa sana. Mwenyezi Mungu alituamini sana. Kwa hiyo tukubali kuwa sisi ni mapambo ya waume zetu. Tukipendeza tuvutie kwa ajili yao. Na tusiyachanganya ya mafundisho, tuwape mabinti ambao wamefika kuolewa. Tusiwaambie mwanaume asikubabaishe. Hiyo sio kauli ya kumwambia binti. Usibabaishwe na mwanaume. Umepata fedha, mwanaume asikubabaishe. Hapana. Mwambie umepata fedha, ushirikiane na mumeo kuwalea watoto wenu, muweze kutengeneza kizazi chenu ambacho kitawafaa kesho. Huyo ni binti anatakiwa kulelewa hivyo. Kijana anatakiwa kuambiwa, wewe ni baba, wewe ni mwamba, wewe ni wakwenda kutafuta na kuleta nyumbani kwa ajili ya mke wako na familia yako. Mke wako ni mrembo wako, mke wako ni pambo lako, na wewe ni mlinzi wake. Hayo ni mafundisho ya wazi ambayo tunatakiwa tuwape watoto wetu, tuwafundishe watoto wa kike kuwa wanawake, watoto wa kiume kuwa wanaume. Dunia itakuwa sehemu salama sana ya kuishi. Dunia ni mwanamke. Bila mwanamke hakuna dunia, tunategemeana. Bila vile vile, bila mwanaume hakuna dunia. Mwanamke akisimama, dunia inasimama. Mwanamke akiumba, dunia inayumba. Tujitahidi kutengeneza wanawake ambao wanaweza kusimamisha dunia. Mwanamke analeta kiumbe duniani. Anakiweka na kisha kileta, anakinyonyesha maziwa yake kwa miaka miwili. Wewe kauli ya kwanza kuongea duniani alikufundisha mama yako. Mama yako ndiye aliyekufundisha kula, ndiye aliyekufundisha kuongea. Mwanamke ana nafasi kubwa. Tusijisahau. Mwanamke akijisahau, dunia imeanguka. Tusimamishe dunia kina mama kwa kuwatengeneza watoto kuwa vile ambavyo nature inataka. Tusijisahau, tukawatoa wanawake katika nafasi za wanawake, tukawaweka kwa wanaume. Tukiwaweka wanawake kwenye nafasi za wanaume, wanaume watatoka kwenye nafasi zao na kuingia kwenye nafasi za kike automatic bila sisi kutumia nguvu. Tujitahidi kuwaweka kila watu katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amejalia, ili tuweze kutengeneza kizazi ambacho kitaifanya hii dunia iendelee kuwepo na iendelee kuwa na nuru ambayo tuliikuta. Tusiibadilishe hii dunia.